Taarifa kamili kuhusu wachezaji Shizo Ramadhani Kichuya na Louis Mickelson kuichezea timu ya Simba Sports Club imewekwa bayana. Shizo Ramadhani Kichuya, kuhusu yeye ni kwamba ITC yake ilitolewa mapema na shirikisho la soka la Misri, lakini baadaye wakasitishwa kwa sababu ambazo hazijawekwa wazi. Na kwa sasa, kwa mujibu wa chanzo chetu cha kuaminika kutoka ndani ya Simba, ni kwamba yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi za wachezaji ya FIFA kuhusu jambo hilo. Kuhusu Louis Mickelson kutoka kule Mamelodi Sundowns, ambaye kwa kicheza kwa mkopo timu ya Jude Sango, inaelezwa kwamba ETC yake bado haijatolewa. Jambo hilo linafanywa kazi na FIFA. Majibu ya mwanzoni ya FIFA ni kwamba walihitaji maelezo zaidi na tuliwatumia Jumamosi iliyopita. Kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi za wachezaji ya FIFA. Hizo ndo taarifa muhimu kuhusu wachezaji hao Louis Mickelson na Shiza Ramadhani Kichuya, ambao wanasubiriwa kwa hamu na wapenzi wanachama washabiki wa Simba Sports Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.